Mungu alimtuma Yesu kutupatanisha naye. Ili ni jambo kubwa sana kuliko vitu vyote. Mungu amemtuma Yesu Kristo kutupatanisha naye. To reconcile our life. Kutupatanisha na Mungu. Kwa nini tupatanishwe? Tuna shida gani? Tuna nini? Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa tano hadi wa sita, Biblia inasema hivi. Biblia inasema wala hatuna mpatanishi mwingine. Anasema Mungu ni mmoja na mpatanishi ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Hapo sina mahali pa kusaidia. Kama Mungu alivyo mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu ni mmoja, ni Yesu Kristo, mbinguni na duniani. Kwamba yako madhehebu mengi, kwamba ziko dini nyingi, lakini mpatanishi wa wanadamu, mpatanishi wako juu ya maisha yako, juu ya dhambi zako, juu ya shida zako, yuko asimamaye yeye kama mediator, mpatanishi wetu anayeongea na Mungu juu ya maisha yango, anayesema na Mungu, anayeniombea usiku na mchana, anayenitakia mema, anayenimwagilia maji kama mti uliopandwa na Kristo, msimamizi wa maisha yako, yuko ni mmoja, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Anasema hatuna mwingine kati yetu na Mungu, ni Yesu. Nasikia fahari. Unajua kwa nini nasikia fahari? Kama angepewa mtu mwingine angechagua makabila. Wengine ndio tukesahaulika, na mimi nilivyo mnyaturu kakabila kangu kadogo. Sijui hata kikugo kama utakapata kwenye kompyuta, sijui. Sielewi mwenzenu. Halafu hata sina sura nzuri ya kukubalika. Sura yangu wala sio nzuri ya kuvutia. Niseme Mungu aliniona tu natembea akasema pengine ningekuwa sijaoa wala singenikubali kuwa mchumba wako. Kwa sura hii wala akasema wewe upita yake tu wasalimiage tendaga kaka nenda. Mungu akubariki tuendelee na wokovu. Nenda tu. Nasemaga hivyo. Nenda akatuendelea na Yesu kaka. Oh, Mungu akubariki. Nafikiri si uliona ndoto vibaya, si hata uliwaza vibaya. Lakini Mungu alivyo ajabu, bila kuriguide madhehebu wala dini wala sura ya mtu, akatuita na sisi atupatanishe na Mungu. Sema amen. Atupatanishe na Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya tano mstari wa 17 na ule mstari wa 19.